Unajua wakati tulikuwa tunapiga kura. Wakati tulikuwa tunapiga kura tarehe 8 mwezi wa 8. Tuko na wakora ambao shetani alitumia wakanitembelea huko shule ya Chemgwabi huko. Wakasema ati mimi nilipiga mtu risasi. Simulizikia hiyo habari? Na mimi sikupiga mtu yote risasi. Kama kuna mtu ambaye huwa anapiga risasi mbili mbili kila siku ni mama yangu ya nyumbani peke yake. Mimi sipigi situmii bunduki ya kawaida hii. Mimi natumia bunduki ile ambayo nilipewa na Mwenyezi Mungu. Hata nikitoka hapa nikifika nyumbani niende kupiga mama za zingine mbili. Niko na mimi. Alafu mtu anasema ati mimi nilipiga sijui mtu risasi. Sasa mahakama siku ya jana imesema mimi Didmus wekeza Barasa sina hatia yeyote, hakuna mtu mimi nilipiga risasi. Tumeelewana? Kwa sababu yule baba wa kwangu ambaye napiga risasi kila siku hajalalamika, hajanipeleka kwa polisi hizo tukunishtaki. Lakini wale wakora ambao walikuwa na njama ya kuniangamiza, ambao walikuwa na njama mimi nisukue mjumba yenu, wakaenda kuniwekea makosa ya bandia, ati nisijui nilitoa bunduki nikafanya nini. Mimi wale ambao waliniekelea yale maovu nimewasamehea. Kwa hivyo siku ya leo mimi kwa roho yangu nimewasamea, wao waende pia wapige magoti mbele ya Mwenyezi Mungu, pia Mungu awasamee kwa ile ambayo walikuwa wameniwekelea, kwa sababu hao walikuwa na njama. Mimi nikifungwa constituency yote ya Kimlili pia ilikuwa imefungwa. Mimi vile nilikuwa natembea na huyo shetani akinihangaisha ule wa mauaji, pia nyinyi mlikuwa mnahangaika, mlikuwa mnaniombea na maombi yenu ilifaulu. Sikuweza kuambiwa ati niko na kesi ya kujibu. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wamejipanga ati walete maombi ya Paulo na Sila kwangu nyumbani kama nimefungwa, Mungu amefanya miujiza. Mimi jela siwezi nikaenda, mimi sina hatia yeyote. Na wale ambao walikuwa wananiekelea hiyo, wale ambao walikuwa ni maagent ya shetani, wafanye namna gani?